kona shida upande wa KWS, walituficha watu watatu bila kujulikana mahali walipo. Walichukua wakiwa hai, hatujui kama wako hai na wako hai. Mpaka tukaanza kufuatilia na tukashindwa, alafu tulianza kufuatilia hadi ikawa vita. Tulianza maandamano tukiwa na magavana wetu, walituambia tufanye maandamano, tufunge njia, tufanye gari isipite, vitu vyote isiendelee, duka isifunguliwe. Alafu ikawa hivyo, raia nayo waliamua kufanya hivyo, ikafanyika. Alafu ile maandamano ikawa inaleta shida, mpaka tukaenda kuangalia ile mahali. Hapo sasa ndio walituwekea ambush, na huko kwa National Park au Reserve. Tulikuwa nje tu, lakini wao walituwekea ambush mpaka wakaamua kutumaliza. Mtu mmoja aliuawa immediately, mtu karibu watu wa tisa naye walikuwa injured. Sasa hivyo ndio ikawa mpaka ikafika masaa karibu manne ama sio masaa karibu sita, walikuwa wanatumia tu risasi, hawakutumia hata kitu chochote, gesi nini na nini, walitumia tu risasi public, hawakuficha. Walichokifanya wenyewe, walifanya hivyo ni KWS tu na si wengine. Leo hii amepindua hiyo bunduki ya kumaliza nayo watu. That person, those people must be accountable for the actions there. They must be accountable.